Bana zilizotufikia kutoka kwenye mitandao ya kijamii sio jingine bali kubwa lilokuepo ni huu wizi ambao unaofanyika katika maduka ambayo wanayokuwa wanauza nguo kipindi cha mwezi wa Ramadhani. Imekuwa ni fedhea sana kwa mama ambao wanaweza kufanya tabia hizi, ambao wanaingia katika maduka na kuweza kuiba pesa, kuiba simu, kuiba nguo. Hii imezidi kukiki kupitia mitandao ya kijamii katika duka moja ambalo halikufahamika ni la wapi, lakini katika mitandao ya kijamii imeweza kutoka kuna swala la CCTV kamera kumuonyesha mwanamke mmoja ambaye aliweza kuingia kwenye duka na akiwa anahangaika kuweza kuiba kiasi cha pesa. Ukiangalia kwenye kamera moja kwa moja huu mama anazuga kama ananunua kitu, lakini kwenye swala la kuzuga kununua nguo lakini anahangaika kutaka kuweza kuiba pesa ndani ya kama kikapu hivi. So ukiangalia vizuri video, huyu mama anamzubaisha huyu mwanadada kumuuliza maswali, baada ya kumuuliza maswali na kutaka kuweza kuiba kiasi cha pesa. Kwa hiyo wenye maduka, ndugu zetu, wadau wetu ambao mnaangalia Chap TV online, mwe makini na maduka yenu kuweza kuangalia hawa wanaoingia madukani kuweza kuja kutaka kuweza kuwaibia nyie ambao mnaweza kufunga maduka yenu na kuweza kujitafutia kipato chenu, lakini kweni makini na hawa wanaoingia madukani. Lakini CCTV ni nzuri sana kwenye duka lako ili mradi kuweza kukusaidia yote yanapokuwa yanazidi kuendelea. Thank you.